Waimbaji, Mungu awabariki sana kwa wimbo mzuri. Waimbaji, kwaya zote mbarikiwe. Mchana wa leo napenda kuwasalimu tena katika jina la Yesu. Amen. Kushuka kutoka mbinguni, kuacha enzi, kuja katika ulimwengu huu mahali palipojaa dhambi na uovu wa kila namna. Huyo ndiye ambaye anaitwa mwokozi wa ulimwengu. Haleluya. Amen. Na jina lake limetukuka kila mahali, na mataifa mengi sasa wanaendelea kumwamini huyu Yesu ambaye ni Bwana wa Sabato. Haleluya. Amina. Katika historia ya kanisa tuliona makanisa yanavyoendelea kuenea katika nchi mbalimbali. Kanisa hili lipo katika nchi zaidi ya 200 duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Zaidi ya nchi 200 duniani. Kwa hiyo hapa Tanzania linaendelea kukua kwa haraka. Amen. Kwa hiyo wewe unayecheza na imani hii, imani hii ni imani ya watakatifu. Amen. Na wale wote wanaosoma maandiko matakatifu, ingekupasa kutambua ya kwamba imani takatifu imekuwepo kwa watakatifu wote waliopita nyakati zote na hata sasa na wakati ujao pia. Amen. Kwa hiyo kila muumini ambaye ni wa imani hii ya Waadventista wa Sabato unatakiwa kutambua ya kwamba Bwana amekuchagua, amekuchagua ili uwe mtumishi wake. Na kwa sababu amekuchagua ili utumike katika ulimwengu ulioharibika, kuwatayarisha watu wengi wafae kuitwa wana wa ufalme wa Mungu, imekupasa wewe kwanza kujitambua na kusimama katika haki yote, ndipo utaweza kuwasaidia wengine kupenda haki. Haleluya. Amen. Hii
katika lile fungu la tatu anasemaje? Wapenzi, ndio nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu, ndio ambao wetu sisi sote, ndio naliona imeniwazimu kuandikia ili niwaone kwamba mshindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Haleluya, amen. Anaandika kutuonya kwamba tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani anawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, Mathayo 28 mstari wa 16 hadi 17. Soma pamoja nami katika Mathayo 28:16. Anasemaje? Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyoagiza Yesu. Mpaka kwenye mlima ule aliyoagiza Yesu. Soma endelea. Nao walipomuona walimsujudia. Watu walipomuona wale wanafunzi walimsujudia. Lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao. Mchana wa leo nataka nikwambie ya kwamba ndani ya kanisa lako, ndani ya mtaa wako, wapo washiriki wanaomsujudia Yesu Kristo, wanaomkubali Yesu Kristo, wanaomheshimu Yesu Kristo, wanaomwabudu, wanaojitoa kufanya kazi pamoja naye. Lakini kundi jingine ni watu wanaokataa, wanaona shaka, wanakataa kumsujudia Yesu. Na makanisa mengi ambayo yanaonekana sasa, wengi wamekata tamaa, hawataki kumsujudia Yesu. Yesu anakuja kwao, Yesu anakuja kwangu, Yesu anakuja kwako. Mbona unaona shaka kumsujudia hata anapokupa habari njema ya kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote wanafunzi wangu? Bado watu wanaona shaka. Kwa nini unaona shaka na umekombolewa kwa damu ya Yesu, na Yesu amelipa gharama kwa ajili ya wokovu wako? Kwa nini unaona shaka kumsujudia? Wamo kanisani lakini wanaabudu miungu mingine, wana miungu yao, wana miungu fedha, wana miungu wake zao. Kama nange akisema tu baba, mimi siendi kanisani hata umenunulia wakfu, zinachukuliwa za zaka, zinanunua wakfu, ndipo mwanamke anakuja anatembea eti amependeza. Katika mikutano hii tumejifunza kwamba kupendeza kwa kweli ni ndani ya moyo wako. Haleluya, amen. Kila mmoja ajitahidi kupendeza katika moyo wako. Yesu akaja kwao nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu tunayemwabudu amepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Mbona unaona shaka? Soma basi, ndio enendeni mkafanye mataifa yote. Huyu aliyepewa mamlaka mbinguni na duniani si mwingine, ni Yesu Kristo, yeye aitwaye Imanueli, simba wa kabila la Yuda. Amen. Yeye aliyeshinda na ameshinda kifo, ameshinda kaburi, na sasa yuko hai, yuko mbinguni katika huduma ya upatanisho, katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mbinguni. Anakuombea wewe, ananiombea mimi, anaombea kanisa lako, anaombea familia yako. Kazi uliyo nayo, nenda mbele zake, mwambie nimekosa mbele zako na mbele za Baba. Unyama, tubu, achana uovu, achana dhambi, achana udhaifu wa aina yoyote ile. Mwambie Yesu nisaidie, nisamehe, niwezeshe, niinue, nirehemu, nitie nguvu. Haleluya, amina. Haleluya mkutano. Amen. Kwa nini unatetemeka? Unaona shaka? Unataka uende kwa nani? Unataka umtumikie nani? Unataka umpe nani huo moyo wako? Unataka nani?
nani akuokoe? Nani akuokoe? Katika maandiko matakatifu, Baba, imetupasa kwenda kufanya ubatizo. Lazima shughuli ya kuhubiri injili, kugawa vitabu, kufanya maefoti, kushuhudia, maombi kwa nyumba za watu, kupeleka sauti ya unabii, masomo ya mgunduzi, kuwatembelea watu na kuwatia moyo, ni kazi tuliyopewa mikononi mwetu. Haleluya. Amina. Endelea kusoma. Na Bwana ana Roho Mtakatifu. Ndio. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Sana. Watembeleeni na kuwatia moyo, wafundisheni, wasaidieni wamjue huyu Yesu aliyewafia juu ya msalaba wa Kalvari. Amina. Kwa nini wapotee? Mahali fulani nimeita mabaraza ya kanisa, nawaambia ndugu zangu, kama baraza la kanisa hamjui wajibu wenu, kanisa litakufa. Sio kazi ya mchungaji kuzaa waumini wapya, ni kazi ya mshiriki mmoja mmoja kuzaa kondoo wapya. Wewe umefuga kondoo, uliambiwa anayechunga kondoo ndiye anazaa? Nawauliza, anayezaa ni kondoo ni mchunga kondoo? Kondoo. Funguka mdomo wako, anayezaa ni mchungaji wa kondoo, ni kondoo mwenyewe. Kondoo mwenyewe. Sasa umezaa wangapi? Nakasalamu kila siku ni kusalimiana. Shule ya Sabato, lete moja, kila mwaka, tunza. Sijasikia vizuri, mkurugenzi hiyo. Sijasikia vizuri, shule ya Sabato, lete moja, kila mwaka, tunza. Tuache porojo. Hizo porojo za kukaa unaimba bila kwenda kazini ni aina nyingine ya uovu. Hatuwezi kwa kwenye mdomo tunasema-sema, lakini kwenye utendaji wa kazi tumekaa tu, kila mtu anaona shaka. Ndiyo maana fungu kuu linauliza, soma Zaburi 15:1-3. Yule anasemaje juu ya neno hilo? Watu ambao wanatazamia kusimama mbele ya kiti cha hukumu siku ile ya hukumu, utasema nini? Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayekaa katika hema yako takatifu? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Anauliza, ni nani atakayefanya hema yake katika kilima kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu. Jambo la kwanza, imekupasa kuwa mkamilifu katika maisha yako yote, sema amina. Amen. Imekupasa kuwa mkamilifu. Njia zako zote umkabidhi Bwana. Soma, endelea. Na kutenda haki. Jambo la pili, imekupasa wewe mwenyewe kutenda haki. Asemaye kweli kwa moyo wake. Jamani, semeni amina. Amen. Sema kweli daima kwa moyo wako wote. Asiyesingizia kwa ulimi wake. Wapo wasingiziaji wengi leo wa Adventista. Niliwasikia wengine wanamlaumu Rais Magufuli. Oh, amebana sana uchumi. Amebana sana uchumi. Alibana uchumi wa nani? Uchumi wako wa kazi ya siku sita aliubana kwa vigezo gani? Hajabana bwana. Watu mna maneno ya hovyo hovyo na mna mpango wa kwenda mbinguni. Hiyo midomo, hukumu yako ni kubwa kabisa kabisa. Elewa unachosema, amebana wapi? Acha masingizio, masingizio. Amen. Nene maneno ya haki na kweli tupu. Haleluya wateule wa Baba. Amen. Kama wewe ni mkifu, haufanyi kazi, wewe na familia yako mtakuwa maskini, kwa sababu maskini unaanzia kwenye akili yako. Kwenye akili ndipo kuna maamuzi ya mambo ya msingi, mambo ya busara na kila kitu. Walio na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mwalimu na kiongozi. Tumejifunza kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ndio hekima. Amen. Na kumtambua na ndio hekima. Yeah. Kwa hiyo kumcha Bwana ndio hekima na kujitenga na uovu.
Amina. Kama wewe hauna ubi, mwana ninadumu kwenye dhambi muda mrefu, katika msalaba wa Kalvari. Huduma aliyoifanya pale ni huduma ya upatanisho. Dhambi yako shetani angalikumaliza haraka, lakini umeokolewa. Umeokolewa, sema nimeokolewa. Amina. Umeokolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Amen. Ndio. Sikia maneno mengine. Wakolosa, Wakolosai 4, 1, 2 hadi 6. Wakolosai 4, 1, 2 hadi 6. Soma hivi. Nendeni kwa hekima. Mnapokwenda kazini, tukiachana hapa, nendeni kwa hekima. Amen. Kila kanisa fanyeni kazi kwa umoja. Acheni kugombana. Migomo ikome katika jina la Yesu. Amen. Ukiona wewe ni mwanzilishi wa migomo, Bwana amekuacha. Utasimamaje mbele za Bwana? Utasimamaje siku ya hukumu? Maana hukumu yako inakungoja. Soma hiyo. Ninyi akina Bwana. Ninyi akina Bwana, msaidie mstari wa kwanza. Ndio. Soma hiyo. Wapeni watumwa wenu walio haki na ya adili. Wapeni watumwa wenu iliyo haki yao. Msoma. Mkijua ya kuwa ninyi nani mna Bwana mbinguni. Mkijua ya kuwa ninyi nani mna Bwana mbinguni. Dumuni sana katika kuomba. Dumuni sana. Watu wote dumuni sana katika kuomba. Mkikesha katika kuomba. Mkikesha katika kuomba. Shuku na shukrani. Ndio muwe watu wa shukrani pia. Mkituombea na sisi pia. Na sisi pia mtuombee katika utumishi huu. Kwamba Mungu afungulie mlango kwa lile neno lake. Sasa mlango ufunguliwe kwa ajili ya neno lake lipate kuenea pote pote. Haleluya. Amen. Soma endelea. Kuinena siri ya Kristo. Tunatamani kuinena siri ya Kristo mahala popote katika dunia hii. Haleluya. Amen. Atakaye kwa ajili yake ni kufungwa. Endelea. Ili nidhihirishe kama ilipasavyo kunena. Paulo alipokuwa akileta ujumbe huu, ujumbe huu unawafaa watumishi wa Mungu. Na mimi nakutia moyo kama mtumishi wa Mungu, simama katika zamu yako. Peleka ujumbe, peleka habari njema, nyumba kwa nyumba, mahala popote. Nunua kitabu, nenda ukagawe. Usiseme mimi sijui kusoma Biblia. Imerahisishwa. Chukua vitabu, peleka, peleka, peleka. Na siku ile ya Sabato, sikia kaswali haka kanaulizwa. Wangapi juma hili waligawa vitu? Kama uligawa mkono wako unakwenda wapi? Nanyosha juu. Jamani sileni amina. Amen. Lakini siku hizi iko hivi, waliogawa vitabu na magazeti juma hili, wanafunzi wote wanapiga macho chini. Halafu mwalimu anasema hakuna. Akisema hakuna, anapiga dash. Ah! Unapiga nini? Deshi. Unapiga nini? Deshi. Unapiga nini? Deshi. Na sabato ijayo tena unapiga nini? Deshi. Na sabato nyingine unapiga nini? Deshi. Miezi mitatu inamalizika, taarifa ya robo mchungaji anafunga deshi. Mimi nimeitwa kufanya kazi gani? Yesu akija leo ukasimamishwa kwenye kiti cha hukumu hapo kizimbani, utoe hesabu yako, hesabu ya kazi yako, utatoa hesabu gani? Biblia inasema kwamba kila mtu atatoa hesabu yake. Ulifanya nini? Na Yesu anasema naja upesi, na ujira wangu huu mkononi, na Mungu kumlipa kila mmoja sawa sawa na kazi yake. Umefanya kazi gani? Waimbaji, mnapoimba nyimbo nzuri namna hiyo, mmefanya kazi gani ambayo mnamdai Yesu awavike taji ya nyota? Kuna taji na nyota kwenye taji. Fanyeni kazi ya Mungu. Haleluya. Amen. Tunatazamia makanisa ya mitaa hii miwili ya Nyakanazi. Kazi ya Mungu ikue kwa haraka. Amina. Amen. Mambo ya kutegea, mambo ya ubishi, mambo ya upinzani, hayo hayatokani na Baba. Hayo yanatokana na ibilisi shetani anayewazuia watu wasifanye kazi ya Mungu. Hebu nikusomee kidogo maneno machache kutoka Roho ya Unabii kurasa 318. Tafadhali angalia hapa. Wakristo wa Adventista, watumishi wa Mungu, ninawatia moyo kwamba tu
wakati ambapo tumeitwa, tumeitwa kutumika. Umeona? Haitaki mstari wa 14 hadi 17 tumalize. Sasa pameandikwa adui aliye macho. Adui aliye macho, soma hiyo tende. Zaidi ya hayo yote, zaidi ya hayo yote, jipikeni upendo. Jipikeni upendo wa Mungu. Ndio kifungo cha ukamilifu. Ndio kifungo cha ukamilifu. Amen. Endelea kwa 17. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ndio mlioitiwa katika mwili mmoja. Ndio ndio mlioitiwa katika mwili ngapi? Moja. Katika mwili ngapi? Moja. Ndio ndio mlioitiwa katika mwili ngapi? Moja. Wote sema hiyo mmeitwa katika mwili ngapi? Mwili mmoja. Endelea. Tena iweni watu wa shukrani. Tena iweni watu wa shukrani. Maisha yetu, maishani mwako, uwe mtu wa shukrani. Haleluya. Amen. Siku zote za maisha yako, katika familia yako, mmepata katoto, fanyeni mwe na shukrani mbele za Mungu. Hata sadaka ya shukrani. Mmeugua, mmepona, njoni hapa siku ya Sabato, toeni shukrani kwa Mungu, maana watu waliwaombea kwenye maombi. Haleluya. Amen. Ni shukrani zenu, oh Mungu, tunakushukuru kwa sababu umetuponya maradhi yaliyotusumbua katika juma hili. Siku ya Sabato, shukrani nyingi zingalifurika hapo kanisani na watu wangalitoa sadaka ya shukrani, lakini mambo hayo yamepuuzwa na yamesambaratishwa makanisani. Watu wanaonekana tu kuja kuingia na kutoka. Zipo shughuli nyingi za kufanya siku ya Sabato. Haleluya, watu wa Baba. Amen. Na maombi yanafanywa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Endelea. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo, neno la Kristo, neno la Kristo likae kwa wingi maishani, mioyoni mwenu, mioyoni mwenu, maishani mwenu. Neno la Mungu likae, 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 likae ndani yenu. Haleluya. Hey. Katika hekima yote ndio mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Kipengele hicho mkionyana na kufundishana, mkionyana na kufundishana. Leo tunao watu wengi ndani ya kanisa, likitokea fundisho na maonyo wanakasirika. Ukiona mtu anakasirika akiwa kanisani, amefundishwa, ameonywa, neno limesomwa, amekasirika, tambua ya kwamba yeye ni wakala wa ibilisi ndani ya kanisa. Hataki maonyo, hataki mafundisho. Mchana watu wanarudi wanajifunza, yeye hana habari, amekaa kwenye TV yake anasikiliza. Unaweza ukaelewa peke yako? Uwezi. Paka mkutane, mjadiliane, muongee, muombe pamoja. Hilo ndilo kanisa. Kama ni television basi, kila mmoja akae nyumbani kwa television, halafu fungeni mlango wa kanisa. Muone kama ninyi ni Waadventista wa Sabato. Hamna hicho kitu. Hello? Yes. Hello? Yes. Mko hapa mmeshaondoka? Huko.